Okay, Shaka iko alone, najua? Yeah. Tumekuwa na boys na mentor. Kwa generation start za hip hop. Kwanza yake Shaka ikakuja uko flani. Ikakuja DXC Hip Hop City akina Juliani. Na tuko privilege leo to have lyrical genius, vocal genius. Keshaka, mesi nipo hapa, na hao ndo wameniinua, kutoka mahali nilikuwa, alafu naweza sema, kila kitu naweza fanya, fanya salsa, ikifanya ndo naweza kila kitu naweza fanya, fanya salsa, ikifanya ndo naweza fanya, weka juu vile kesho Sawa, sawa. Pendeleni.